Njoo kwanza. Kwa hivyo kuna sasa tena lengo lingine lile ambao vile ambao tulikuwa tumetegemea, tegemeo letu lote limedidimia, maji imefanya nini? Imechukua. Kwa hivyo tunaomba serikali ikiwa inaweza kuwa na njia nyingine ya kutusaidia, itusaidie. Mimi kama kwangu nimepoteza area ambao mimi napanda maragwe, napanda mtama, mahindi na mboga ya kutumia, kwa sababu hapo ndio mimi natoa lishe kidogo nikiuza mapeni yale ambao mimi natumia. Hiyo vitu vyote vimetokomea na maji, ambapo hata saa hii siwezi enda kwa sababu maji saa hii inanifika kwa kifua. Vitu hivyo hakuna chochote kila ambao nitaweza nikapata hata kimoja kwa wakati huu jinsi nilivyo. Sisi tunakuanga mwezi wa tano tunakula maharagwe. Sasa hii maharagwe tuwezi kukula, imeenda na maji. Ikifika mwezi wa saba tunakula mtama, tunakula na mahindi. Sasa hii hakuna. Hata bahari pia imefika mahali sasa samaki haziwezi kupatikana. Kwa sababu maji yamejaa hili ziwa. Mpaka maji merudi mpaka nje. Sasa tunaishi kama samaki, hatuishi kama wale watu binadamu. So tunaomba tu, kwa sababu tulikuwa pia kama mimi mwenyewe huwa nalima mchele, nalima mpunga. Maji imekuja imevamia paka nayo mpunga, ambapo ilikuwa naenda ku harvest mwezi huu. Hasa saa hii karibu eka 4 napoteza karibu milioni 2 kwa sababu ya hii maji. Na unapata kama mtu kama mimi nimeenda nimechukua loni nikilima huu mpunga. Hasa saa hii unapata kwamba siwezi nikalipa loni, na hawa hizi bank haziwezi kukubali ya kwamba zikaniwacha. Na wale walikuwa wamelima, maji ilikuja kwa wingi hadi ikaingia kwa chakula zao, hadi hata huku hakuna mtu saa hii, watu kila mtu alihama. Saidi za huko maji imeingia kwa maboma, watu wote walikimbia, alienda kwa kambi. Hii maji imeleta shida kubwa sana kuanzia mwaka wa 2020 hadi saa hii. Nililima shamba weka moja na nusu, hiyo ni ya mahindi. Nimelima viazi nusu weka, nimelima vitunguu nusu weka, nimelima nyanya nusu weka, na hiyo yote nilichukua kwa loni. Sasa hiyo ni mategemeo yangu. Sasa vile ni maji imeharibu hiyo viti yangu, nitakuwaje?